kuja bana nikwambie. Unanitia nini kwanza? Kuja nikwambie. Kuja kwanza nikwambie. Kuja huku. Kuja nikwambie bwana rafiki. Wewe niko nyingi sana. Kuja wewe demu wangu nikwambie. Nani demu wako? Si nani wewe? Demu wako? Kuja nikwambie bwana. Eh, naomba basi kuja. Na wewe si ukuje hapa. Kuja nikwambie. Na wewe si ukuje. Unajua mimi siwezi toka hapa bwana mdemu wangu. Kuja bwana my dear. Na wewe si ukuje. Kuja my dear. Kwani umeepo hapo bwana group? My dear, kuja nikwambie bwana. Niambie unatakaje? Najua mimi nimekuona. Nimefurahi sana. Unatakaje? Wewe nini? Niache bwana. Unatakaje? Unajua hiyo iliisha. Nini iliisha? Nini iliisha? Nini una hasira? Nini iliisha? Unatakaje? Acha hasira. Wanda kuniambia niambie. Mambo inaendaje? Mambo gani? Hata mkono bwana kusalimia. Oh, mambo gani? Unajua acha hiyo. Mbona una hasira leo? Wewe niongeleshe. Sijaikuonaga hivi. Ujai. Acha kunishika. Usinishike. Unanipendea nini? Nakupenda. Mimi sipendeki, mimi sipendi. Mzee nataka kukua. Si nilikwambia mimi nataka kukua. Uliniambia sasa si uko na bibi? Si uko na bibi. Kale kalikuwa si ka bibi. Kale kalikuwa ni kadu bure yule, yule ni msichana bure. Yule alikuwa si msichana wangu. Sisi sasa ni msichana bure. Na vinya linizushia. Usijui nini, usijui nini, wewe tunatafuta wanyama. Yule msichana kina macho alifanya nilikanae ikafanyika ikaapen nikafanae nikamjua lakini bahati alikuwa zai kitu kimoja so mimi nikusaidiaje sasa so mimi nikaamua nijitoe hapo kwa sababu nataka kutafuta familia bado mapema niweze kukaa nikaona tu nitafute wewe niweze kuozaa na vinya alikuja kanizushia hapo hivyo sijui nini ni dada hadi na yule alikuwa anataka kuniharibia jina kwako vyenye wewe ni msupu alikuwa anataka kuniharibia jina alikuwa anataka kuniharibia jina kwako ni vyenye natakaza kukwambia polepole kwanza vyenye nakupendaga na nilimwambia huyo huyo simtaki tena uliendaje hadi mkaachana hebu kwanza niambie hapo ni vyenye yule msichana alikuwa azai mtoto mpaka nilienda mpaka kwa hospitali yote nikatafuta tunaenda tunapima ana hata ana mayai hiyo ndio kitu kilinishangaza mpaka nikaenda mpaka kwa mganga yani alikuwa azai yule alikuwa ni mtu bure hata ukikaona kanapita hapa unaweza cheka hivi alikuwa ni kabure kwa mganga tena hebu niulize ndio yenye aliniambia nitafute msichana mwingine ndio yenye alikwambia utafute alikwambia utafute ama uliambiwa na daktari daktari aliniambia nitafute mwingine bwana ataweza kukuzae pamoja nilikuwa naomba tu kae na mimi ni kuoa wewe mama watoto. Si ndio itakuwa mzuri. Hata nikiwa niko hapa kwa kakazi, ile pesa tu wewe tunakula pamoja bana. Nimechoka. Lakini unajua mimi sinanga hata time hapa hata sijui kwa nini nimekuja hapa. Wewe unakuwa sijui na wanawake wengi sijui mara huku mara huku mara huku. Mimi sina hata nani. Nimetengeneza maneno mama. Hata sasa naona. Sasa unaona? Ndio huyu. Mambo. Kofiti. Sasa unaona ndio huyu hapa. Sina haja na mwanaume mimi. Ana friend. Huyu ndio mtu nang'ang'ania. Mwanaume mwenyewe mnalala naye. Achana na haka. Achana na haka. Sasa mtu anang'ang'ania. Achana na haka. Wewe wacheni. Kwanza nilikwambia aje, nilikwambia hata zaagi. Hata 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 sipata. Hata hizi shika bimba. Achana na yeye. Achana na huyu. Sasa niko na maski ya basi niko na mbili. Saa kila aongea nikisikia. Achana na yeye. Wewe unasikiliza maneno yake. Huyu nakwambia hawezi kitu. Nakwambia siku hizi. Kwanza nakachukia. Kwanza nakachukia akademo. Unajiona uko na mishara na mtu. Nakachukia sana. Hawezi. Baada ishikishangi. Nakwambia maisha hii yenyewe hii unashinda. Anatupa. Anakuja na hii zai kati. Anataka lakini ni wewe. Mimi niko na watoto wangapi? Kwani wapi? Amewatoa wapi? Anasema nini? Na nini wewe? Sasa mbona siwaelewi? Huyu wako na watoto, huyu si mwana mama. Mimi hata sijakuja kuagi unanini. Wewe kama unataka Wewe kama unataka mwanaume, lakini mimi si mtu mzuri. Niko na vipi? Anyway, ni habari. Lulu Hassan.
samoja nipashe citizen acha ndio hiyo sasa naona nitekezeke pale nakwambia moto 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 hey. Hebu tuambie hiyo maneno unajonga ule shoga yangu ule beshte yangu ule anaitwa Amina mtu wangu nakwambia unajoshika kwa kwanza shikilia ni view sasa view sasa view sasa nakwambia si mtu ameenda wapi US Kalimuacha kamempora bosi wangu na bado kakamwachia mtoto. Wacha. Sina kwa gani kwa hapa. Hata nikwambie. Hata watu. Nataka kwa mtoto. Hata nikwambie. Hata huyo bosi wako alikuwa kualikia ngapi? Namba? Namba 3. Wacha. Mimi ndio shoga yake najua mambo yake. Na uko serious hivi tunasema. Hapo na miss kwa. Alianza na Juma. Kataka na Juma. Kaenda na Maxi. Akamalizana sana na bosi wako. Na kwambie huyo alikuwa niku. Hani hiyo. Wewe yote unaijuaga wapi hiyo? Na si mifeste yangu, si ni kwambie ni mkubwa wangu. Hivi story zote. Lakini unajua mimi ni target maji nakaaga hapa. Na mimi sijuagi mengi. Lakini mimi nilijua kwamba Karimu nilijua kalimwachia mtoto buka bosi wangu. Alafu acha tumuulize ni kweli. Huyu mnasema sijui alikuwa na Juma sijui nani. Sasa huyu mtoto ni wa nani? Hiyo utashikisha rada mimi ndo najua lakini hiyo naye chini ya maji juu unajua mimi najengwaga atakwambia ni ndoa baby shoka yangu nitakuleta kinyo unataka mimi nakwambia nimegojea siku anatoka US nakwambia mimi ndo hiyo airport lakini acha nikwambie hata hapo kama kamzungu kataenda kumpora hapo kamzungu kataenda kumpora hapo acha niwaambie hapo kana pora watu acha niwaambie kitu acha nikwambie mimi kwa kitu yenyewe nimependa nimejapenda na kuambia. Wanaume sahi huwezi ngangania mtu mwenye ana hapa. My friend unaenda kwa mtu mwenye yako. Sasa ni kama venye nimekushikisha nara na rada. Na kuambia. Acha na huyo. Acha na kukupa chakula. Nishikanishi nimeshi chanisha. Sasa bila hapa kabisa sana. Wewe nakuchanua. Wewe ujui usikani. Bado nataka kudai kwamba mimi sina pesa. Mna sijasema hapo, sijasema hapo lakini wewe unajua. Umeshikanisha. Si watu wazuri sana. Hakuna. Si watu wazuri sana. Na mimi nimezamechwa mtu hii, buni chapia story ya kuachiwa mtu hii. Baada anaenda kusalimuachia kama. Mimi nilifikiria ameenda US na mtu hii. Hawezi. Yule akasema nikakora, kalimuachia mtoto na bado kakampora. Acha. Kalimpora. Lakini huyo ni shoga yangu nakwambia ni mtu wangu. Nitabaya yako kasana. Mtu wangu nakwambia. Hata mimi nataka. Hebu kaambie kaacha wizi bwana. Wizi ndio gondoo. Lakini wacha nikwambie. Na wacha niwaambie. Mimi naye boss wako, huyo boss wako. Naye anajipitisha. Lakini wewe hawezi kutaka. Kwa nini wewe ni mrembo kama hivi? Wewe unataka kujipitisha huko. Hata nitakwambia kama boss wangu. Hawezi kutaka. Nani? Unataka kujipitisha huko? Unakwambia na wewe. Nienda kaka. Wewe mwaka. Wewe sikanisho benu kwa. Hata wewe. Wewe acha wewe kujipitisha huko. Hawezi. Zapo. Na nakwambia naweza. Lakini cha hiyo story wacha mimi nijikatange. Nilikuwa nimewapata kwa hii masaa. Alafu. Niko pamoja lakini wewe naacha sana hiyo rada. Cheza na hiyo rada. Sana na huyo. Sana na huyo. Pia anaga kitu ambacho anapata nacho. Huyu achana na huyu. Nimekwambia huyu msichana atashikaje mimba. Sasa nimetaka nioe wewe. Achana na huyu msichana. Wacha story mingi fanya hivi. Kuna mali nilikuwa naenda. Siwache nifike tutaongea kesho. Alafu ile story yetu tumeifuta. Wewe nyamaza, acha nifike tutaongea kesho. Habari ya kesho achana naye. Haya ile kesho tuijui. Acha hizo tutaongea kesho. Alafu simu yako namba yako ni ile. Ni hiyo hiyo tu. Nile nataka kutumia kwa pesa. Sawa, asante. Alafu unajua nataka kutumia pesa ngapi? 10,000.